makofi zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Somebody excited, shout a bigger hallelujah. Oh, yeah, hallelujah. Lift up your voice and let's appreciate him again. The scripture says, enter his gate with thanksgiving and his court with praise. Be thankful unto him and bless his holy name. Thank him for all he has done for you. Thank you, Jesus. Sante, Bwana Yesu. For our previous Sunday services since the month began. Thank you for this last Sunday of the month. You are a faithful God. Thank you for those wonderful testimonies this morning. They are your doing and they are marvelous eyes. Lord, no one have the capacity to do what you are doing for hakuna your people. No one deserves any glory at all. We return all to you. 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 Blessed be your holy name, Jesus. Blessed be your holy name, Abba Father. Blessed be your holy name, the King of glory. Oh, hallelujah. Hallelujah. For bringing this one wonderful men and women and children into your presence again. Oh, blessed is a man who that chooses to approach unto thee, and we shall be satisfied with the goodness of thy house. Blessed be your holy name. In Jesus' glorious name. Somebody shout a louder amen. Today is our covenant day of breaking invisible barriers. Leo ni siku ya kiagano wa kuvunja vizuizi visivyoonekana. And I want you to pray for an encounter in this service today. Na nataka uombe kukutana na Mungu kwenye ibada hii leo. Anything God said he will do, he is committed to do it. Chochote Mungu anachosema atafanya, yuko tayari kufanya. Our expectation is important. Lakini matarajio yetu ni muhimu sana. The Bible says surely there is an end. Biblia inasema hakika uko mwisho. There is an end. Uko mwisho. To every satanic barrier. Kwa kila vizuizi vya kishetani. Nahum chapter 1 verse 9 says. Nahum 1:9 anasema. What do you imagine of the Lord? Nawaza nini juu ya Bwana? He will make another end. Atakomesha. He will make another end. Atakomesha. That issue of concern. Hiyo changamoto. God will make another end. Mungu ataikomesha. But your expectation is important. Lakini matarajio yako ni muhimu sana. And I want you to verbalize your expectation. Nataka umwambie, utoe sauti yako, mwambie Mungu. That which you desire from this service. Kile kilichokuleta kwenye ibada ya leo. Speak to your heavenly unachotamani, mwambie Baba yako. Lift up your voice and speak. Inua sauti yako, mwambie sasa. Lift up your voice. Hilo tamanio la moyo wako. Speak to your heavenly Father. Hiyo changamoto yako ambayo unahitaji. Tell your desires before him. Mwambie yeye matarajio yako. Tell your desires before him. Mwambie Mungu matarajio yako. Tell your desires before him. Mwambie Mungu matarajio yako. He will make another end. Yeye atakomesha. Surely there is an end. Anasema hakika uko mwisho. There is an end to every barrier. Uko mwisho kwa kila kizuizi. Every satanic installation. Kila every shetani. Favor of your life. Kila farao wa maisha yako. There is an end. There is kuna an mwisho. End. Kuna mwisho. To every issue of concern. Kwa kila changamoto. Look unto God today. Mwangalie Mungu leo. The Bible said the author and finisher of our faith. Yeye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani. Don't look out to me. Don't look unto any man, but look unto him. Say, have I called the seed of Jacob to seek me in vain? God has the power and the capacity to make an utter end. Oh, the story of someone is changing today. Your testimony that be withholding by barriers. In the name of Jesus Christ. A brand to break it to Bralia Kataka to Belia. Oh, Maka, Brasu Kata, Bralisha Kia Talaba. O break it to Kata, Brando break it to Balaba. Ayulia Kata, Brando break it to Bazibalaba. Andalabra Kato Breso Katalaba. Alendo Loboshiala, Amaliaba Kato Liaba. Lobre, Lobre, Lobre Katuba. Ayulia katalabala boshalaba. Thank you, Jesus. Sante Bwana Yesu. In Jesus' glorious name. Katika jina la utukufu la Yesu. Somebody shout a louder amen. Amen. My God will visit you today. Mungu wangu atakutembelea wewe. And every invisible barrier. Na kila vizuizi visivyoonekana. Shall be broken today. Vitakomeshwa leo.
is our covenant day of breaking indivisible barriers. And the theme of this service will answer in your life today. I say it will answer in your life today. I'm not hearing a louder amen. Father, your people have come again today. Baba watu wako wamekuja tena leo. Grant their heart desires. Wape matamanio ya mioyo yao. As your word go forth, neno lako linapokwenda, let every everlasting doors be destroyed. Kila malango ya milele yakaharibiwe. Every satanic installation. Kila hila za kishetani. Father, let it be humiliated by the power of your word. Na kukomeshwa. Let the theme of this service answer in the life of everyone. Ya leo ikajibu katika maisha watu. To the glory of your name. Kwa utukufu wa jina lako. In Jesus' name. Katika jina la send your word with power. Tuma neno lako kwa I hide under the cross this morning. Najificha nyuma msalaba. Let your voice be heard and not my voice. Sauti yako tu isikike na si in Jesus' name. It is my year of breaking limits. Then what eyes have not seen or ear heard shall be your experience all through the year 2020. Congratulations. Amen and amen. Clap your hand for Jesus Christ. For what he's about to do in your life now. Please be seated. Welcome to this last Sunday of the month. Karibu katika Jumapili ya mwisho wa mwezi. Our covenant day of breaking invisible barriers. Siku ya kiagano ya kuvunja vizuizi visivyoonekana. Hallelujah. Hallelujah. And I know. Na ninajua. That you that came here today. Wewe uliyekuja hapa leo. Including those worshiping with us through the Facebook live. Hata wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao. You must return with a testimony today. Utarudi ukiwa na ushuhuda leo. And not hearing a louder amen. Amen. We appreciate God for all he have done. Tunamshukuru Mungu kwa yale aliyoyafanya. Before we go into the subject of breaking invisible barriers, kabla tujaendelea katika somo hili na kuomba, we want to conclude our teaching for the month. Tunataka tuhitimishe somo letu la mwezi. Remember the theme of this month is serving God. Tamko la mwezi nasema kumtumikia Mungu. Pays the most. Kunalipa zaidi. Can you declare it with me? Tamka pamoja nami. Pays the most. Kumtumikia Mungu kunalipa zaidi. I didn't hear if I hear your sija voice. Kusikia. Say serving God kwa pays sauti the most. Sema kumtumikia Mungu kunalipa zaidi. That's been our focus for the month. Ndio tamko letu la mwezi. Job 36 verse 11. Ayubu 36:11. If they obey and serve him, kama wakisikia na kumtumikia, they shall spend their days in prosperity. Watapisha siku zao katika kufanikiwa. And their years in pleasure. Na miaka yao katika furaha. There is something to do. Kuna kitu cha kufanya. That God will be committed. Ambacho Mungu atashawishika. For you to spend your days in prosperity. Na kuhakikisha unatumia siku zako zote kufanikiwa na katika furaha. Our teaching series for the month. Mfululizo wa somo letu la mwezi. Is serving God. Nasema kumtumikia Mungu. And the interest of his kingdom. Na yote yanayohusiana na ufalme wake. Pays the unmatchable. Kunalipa kwa namna isiyolinganishwa. This is part 4A. Sehemu ya 4A. Serving God. Kumtumikia Mungu. And the interest. Na yale yote yanayohusiana na ufalme wake. Of his kingdom. Ya ufalme wake. Pays the unmatchable. Kunalipa namna isiyolinganishwa. And we have said here over and over again. Tukasema tena na tena. Serving God is not a hobby. Kumtumikia Mungu sio kumapendeleo. It's a big time business. Ni biashara. Hallelujah. Hallelujah. Jesus said in Luke chapter 2 verse 49. Luka 2:49. Say I will go after my father's business. Nitakwenda na kuifanya kazi ya baba yangu. The same is also your father and my father. Yeye pia ni baba yako na baba yangu. And he has a business. Na yeye anayo biashara. And if you are a son and a daughter of na kama wewe ni mwana na binti wake, it is a must that you must be part of this business. Basi huna budi kuwa katika biashara hii. The business of serving God. Biashara ya kumtumikia Mungu. And the interest of his kingdom. Na ufalme wake. And when you do that business, ukishaifanya hiyo biashara, there is a profit awaits you. Kuna faida inayokungoja. When you are committed in serving, unapojitoa katika kumtumikia Mungu, and the interest of his kingdom, na inahusiana na ufalme wake, God will be committed to bless you. Mungu yuko tayari kukubariki. Bless your bread and your water. Abariki chakula chako na maji yako. God will be committed. Yuko tayari Mungu. To take away sickness from you. Kuondoa magonjwa kwako. God will be committed. Mungu yuko tayari. That you conceive. Kwamba utapata mimba. And not miscarry. Na haitatoka. God will be committed.
committed Mungu atahakikisha to fulfill the number of your days. Idadi ya siku zako anaitimiza. According to our text is Exodus sawa, chapter 20, na Kutoka 23, 25 and 26. Na you shall serve the Lord thy God, utamtumikia Bwana Mungu wako, and he shall bless thy bread, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, and I will take sickness away from the midst of you. Nitakuondolea ugonjwa katikati yako. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Jesus was going after his father's business. Yesu alikuwa akifanya kazi ya baba yake. Hallelujah. Hallelujah. We must follow suit. Basi tufuate nyayo zake. We must learn from that right, going after the father's business. Tujifunze toka kwake kwenda kufanya kazi ya baba. The business of God on this earth majorly is biashara kuu ya Mungu ni na. He so loved the lost. Aliwapenda sana waliopotea. He gave his only begotten son. Hata kamtoa mwanae pekee. And God so loved the Lord that he does not want anyone to perish. Na Mungu anawapenda waliopotea hataki hao waangamie. He wants everyone to come to repentance. Anataka wote waifikie toba. That's why we must be committed. Ndio maana tujitoe. To see that souls are saved and brought into the kingdom. Kisha nafsi zinaokoka na kuletwa katika ufalme wa Mungu. And that commits God. Na hilo linamwajibisha Mungu. To the totality of our well-being. Kwenye kuhusika na uheri wetu. Somebody shout hallelujah. Kaza hallelujah. And not hearing a bigger hallelujah. Hallelujah kubwa. And we have said here there are many avenues we serve God. Tumesema kuna maeneo mengi tunamtumikia Mungu. Begin somewhere. Lakini anzia mahali fulani. Begin by enlisting in kingdom service unit. Anza na kujiunga na kikundi cha utumishi. Don't be a member of the church, you only come on Sunday and go. Usiwe mshirika wa kuja tu na kuondoka. There is a service unit to join. Kuna kikundi cha utumishi unaweza kujiunga. Most of them are on duty on Sundays, you can't be there. Wale wengi ambao wanapokuwa wako kazini unaweza kuja Jumapili na kufanya. I discovered that many people hearing me here does not belong to any service unit. Nimegundua watu wengi hapa hawako kwenye vikundi vya utumishi. Many belong but they are not participating. Wengi wamejiandikisha lakini hawashiriki. If you call for new service unit now they will come. Ukiwaita, they will register their name. Ukiwaita sasa hivi watajiandikisha. Many people are in various service unit but they don't participate. Majina yao yako kwenye vikundi mbalimbali lakini hawajawahi kutumika hata siku moja, hawashiriki. Please, it's not all about identifying with a service unit. Sio tu kuandikisha jina lako. It's all about active participation. Swala ni ushiriki wa wewe kwenye hicho kikundi. Maybe if you ask them now their service unit. Ukiwauliza kwenye vikundi vyao vya utumishi. I am a sanctuary keeper. Mimi niko kwenye kikundi cha usafi. But since this year they have not attended lakini only once. Lakini tangu mwaka umeanza hajagusa hata siku moja. Maybe only attended once and they have not attended labda again. Labda mara moja tu amekuja kufanya usafi. You are only identifying with sanctuary keeping unit. Uko kwenye orodha tu ya kikundi cha you are not actively participating lakini in what they are doing. How shiriki, how fine. What brings the blessing is your active kinacholeta participation. Kinacholeta baraka ni kule kufanya. Somebody shout hallelujah. Kaza hallelujah. Many just serve once and for all. Wengine kidmala once in a month. Wakati fulani. If I say everybody that is a member of sanctuary you need to stand up now you nikisema, see nikisema wana usafi wote tusimame utaona kundi. How many people come on Saturday? Lakini wangapi wanaokuja Jumamosi? Consistently just kwa kudumu kuendelea. But many are members and that's lakini, the highest. Wengi ni washirika lakini identify with a service unit. Tafadhali ingia kwenye kikundi cha utumishi. Participate. Halafu tumika. Engage in physical service. Na weka utumishi wako wa mwili. The Bible says in all labor there is profit. Biblia inasema katika kila kazi there kuna faida. There is profit in physical service. Kuna faida katika utumishi wa mwili kwenye kila kikundi. Spiritual stewardship pays the most. Lakini utumishi wa kiroho unalipa zaidi. Serving in unit pays. Kutumika katika kikundi kunalipa. Spiritual stewardship pays the best. Lakini utumishi wa kiroho unalipa zaidi namna isiyolinganishwa. Pay the unparalleled. Kunalipa kwa namna isiyofananishwa. Somebody shout hallelujah. Kaza hallelujah. And spiritual stewardship is all about. Na utumishi wa kiroho ni engaging in kingdom advancement prayers. Kujihusisha katika maombi ya kusongesha mbele for the kingdom. Kuombea ufalme wa Mungu. And all the interests of God's interest in his kingdom. Na vyote vinavyohusiana na ufalme wa Mungu. Praying for service, praying for souls to be saved. Ombea nafsi ziokoke, ombea ibada. Praying for God to send the word to the pastor. Ombea Mungu alitume neno kupitia mtumishi. Praying for salvation of souls. Ombea wokovu wa nafsi. For well-being of the members. Ombea washirika mahitaji yao Mungu awape. And the second aspect of spiritual stewardship. Na aina nyingine ya utumishi wa kiroho. Is reaching out to the lost. Ni kwenda mitaani kushuhudia watu. Going there giving them compelling invitation. Kwenda huko kuwakaribisha kwa namna mbalimbali. Preaching the gospel of Christ. Kwenda na kuhubiri injili ya Kristo. And make an
convincing them of the love of God. Hallelujah. Hallelujah. And the third aspect of kingdom stewardship is financial stewardship. Using the resources God has blessed you with for the expansion of the kingdom. Kwa ajili ya kupanuka kwa ufalme. The Bible says in Zechariah chapter 1 verse 17, Zakaria 1:17, my city to prosperity shall be spread abroad. Miji yangu kwa kufanikiwa itaenezwa. God blesses us to be a blessing Mungu to his kingdom. Mungu anatubariki ili tuwe baraka kwa watu wake. And that was what we preached last Wednesday. Na ndicho tulichokihubiri Jumatano. And I gave some examples and what people are doing that many people don't know about. Na namna ambavyo watu wanatumika kupitia kwa namna ya kifedha. But what do I stand to gain? Lakini what are the profit of kingdom stewardship? Faida ni zipi za utumishi wa kiroho? What are the profit of serving God? That makes it of utumishi ni zipi? Pay unmatchable. Hizi zilizolinganishwa ni zipi? We have talked about a lot of them. Tumezizungumzia nyingi. But time will not permit me to do every count. Muda hautaniruhusu kuzirudia. But we mentioned few this morning. Asubuhi leo tutataja chache. What do I stand to gain? Ninapata nini? Number one. Moja. Serving God and the interest of his kingdom. Kumtumikia Mungu na ufalme wake. Guarantees protection. Kuna kuhakikishia ulinzi wa kiungu. God is committed. Mungu yuko tayari. To protect. Kulinda his servants. Watumishi wake. You know, in Luke chapter 10. Luka 10. Luke chapter 10 verse 17. Luka 10:17. The Bible says, if you read from verse 1, he sent the 70 to go and preach the gospel. Kisoma kwanza mstari wa kwanza aliwatuma 70 waende kuhubiri injili. And in verse 17, David returned with joy. 70. So even the devils were subject unto us. Na 17 walirudi kwa furaha wakisema hata pepo walitutii kwa jina lake. And Jesus told them in verse 19. Yesu akawaambia mstari wa 19. Say, I give unto you power. Tazama nimewapa amri. To tread upon scorpion and serpent. Ya kukanyoga nyoka na nge. There is power or protection you contact through sowing it. Kuna nguvu ya ulinzi unaipata pale unapovuna nafsi. Receiving the power of rain, but nothing shall by any means. Anasema hakuna chochote kitakachowadhuru. I am committed to your protection. Kwa sababu ninawajibika kwa ajili ya kukulinda. The arrow of the devil. Haijalishi ni mshale gani wa shetani. It will not come near you. Hautakukaribia. Hautakudhuru. The reason God will protect soul winners. Sababu Mungu anawalinda wanaoshuhudia na kuvuna nafsi. Is that for them to bring forth more souls. Ili walete zaidi watu kwa read John chapter 15 verse 2. Yohana 15. When you are a fruit bearing Christian. Unapokuwa Mkristo unayezaa matunda. God look after you. Mungu anakutazama. God protect and preserve you. Mungu anakuhifadhi na kukulinda. In order to bring forth more fruits. Ili kuleta matunda zaidi. John 15 verse 2. Yohana 15:2. Every branch in me that beareth not fruit. Kila tawi lisilozaa. He taketh away. Uliondoa. And every branch that beareth fruit. Na kila tawi lizaalo. He purged it. Ulisafisha. He protect it. Analilinda. That he may bring forth more fruit. Ili iweze kuzaa zaidi. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. Our protection is guaranteed. Ulinzi wetu unahakikishwa. When we engage in kingdoms to worship. Tunapojihusisha katika utumishi wa ufalme. Number 2. Mbili. He secures eternity. Na tuhakikishia umilele. He secures eternity. Na tuhakikishia umilele. You know where we read now. Tuliposoma hapa sasa. In Luke chapter 10 verse 17. Luka 10:17. They returned. Wakarudi. And they were so happy. Walikuwa na furaha sana. That the devil is subject to their name. Kwamba sasa shetani anawatii kwa jina la Yesu. And in verse 19, God told him, 19, told them and protected them. Akawaambia. But in verse 20, 20, God, Jesus said, Yesu akasema, notwithstanding, lakini, in this rejoice not, msifurahi kwa vile, that the spirit are subject unto you. Pepo wanavyowatii. But rather rejoice. Bali furahini. Because your names. Kwa sababu majina yenu. Are written in heaven. Yameandikwa mbinguni. Rejoice. Don't rejoice because you pray and the devil. Usifurahi kwa sababu umeomba mapepo yametoka. Jesus said, I want you to rejoice more. Yesu anasema nataka mfurahi zaidi. By being a soul winner. Kwa kuwa mvuna nafsi. Your names. Majina yenu. Are written in heaven. Yameandikwa mbinguni. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. Serving God secures eternity. Kumtumikia Mungu kuna kuhakikishia umilele. In 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8. Timotheo wa pili. Apostle Paul made us understand there is a crown of righteousness. Tume Timotheo anatuhakikishia kwamba kuna crown. He said, I am now ready to be offered. Anasema sasa niko tayari. And the time of my dispatcher is at hand. Kwa maana sasa nina I have fought a good fight. I have finished my course. And I have kept the faith.
and henceforth there is laid. Mepiga hivyo vita vizuri vya imani, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. There is laid up for me a crown of righteousness. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki. Which the Lord, the righteous judge, ambayo Bwana muhukumu mwenye haki, shall give me at that day. Atanipa siku ile. And not only me. Wala si mimi tu. Anyone that will be committed in engaging in serving God. Bali na watu wote waliopenda kwa leo. We also have this crown of righteousness. Pia wana hii taji ya haki. Serving God secures eternity. Kumtumikia Mungu kuna kuhakikishia umilele. Hallelujah. Hallelujah. You can't buy eternity with money. Uweze kununua umilele kwa pesa. Because serving God is obedience to God. Kwa sababu kumtumikia Mungu ni utii. Which secures eternity for you. Ambali na kuhakikishia maisha baada ya milele. We have talked about many of them since this month began. Tumezungumzia mengi katika Jumapili zilizopita. And a month is not enough to talk about the profit in serving God. Na mwezi hautoshi kuzungumzia kuhusiana faida za utumishi. My prayer for anyone serving God in under the sound of my voice. Maombi kwa kila anayemtumikia Mungu, anayesikia sauti yangu. You will not miss any of this profit in your life. Hautakosa faida hizi zote. They shall be visible in your life. Zitaonekana maishani mwako. I'm not hearing a louder amen. Paza amen. But what must I do for my stewardship to qualify for reward? Nifanye nini utumishi wangu ukubalike na Mungu? What must I do? Nifanye nini? For my stewardship. Ili utumishi wangu to qualify for reward. Ukubalike au upate thawabu? We have mentioned few points since the month began. Tangu mwezi ulipoanza. And I have said here, it is one thing to serve. Nikasema ni kitu kimoja kumtumikia Mungu. It's another thing for your service to be received. Ni kitu kingine utumishi wako kukubalika. If your service is not accepted by God, utumishi wako usipopokelewa na Mungu, it cannot be rewarded by God. Hawezi kukupa thawabu. Hebrews chapter 12 verse 28. Waebrania 12. Having the kingdom which cannot be moved. Tukiwa na ufalme usiondoshwa. Let us have grace. Tupokee neema. Whereby we may serve God acceptably. Ili tumtumikie Mungu kwa kukubalika. With reverence and godly fear. Kwa heshima na kicho. There is a way to serve God and he will accept it. Kuna namna unavyomtumikia Mungu na atakubali. There is a way to serve God he will not accept it. Kuna namna unamtumikia na asikubali. The reason many complain I'm not seeing a reward. Sababu kwa nini wengi wanalalamika na waoni thawabu? Because their services are not accepted. Kwa sababu utumishi wao haujakubalika. Because God's word is yea and amen. Neno la Mungu ni ndio na amina. Anything God says he's committed to do. Chochote Mungu anachosema yuko tayari kukifanya. But God is a God of principle. Lakini Mungu ni Mungu wa kanuni. There is a principle of acceptable stewardship. Kuna kanuni za namna utumishi wako ukubalike. That must be followed. Ambazo unapaswa kuzifuata. If our stewardship must be accepted and rewarded. Unataka utumishi wetu ukubalike na ulete thawabu? Let me do a recap of what we have said in the course of the month. Nirudie kwa haraka tuliyoyasema nyuma. That for you to have a profitable. Ili upate thawabu au faida. A profitable stewardship. Faida ya utumishi wako. First of all. Kwanza. You must serve God righteously. Tumikie Mungu katika haki. Because if you don't offer your service in righteousness, usipotoa utumishi wako katika haki haukubaliki. We say also you must serve God faithfully. Tukasema mtumikie Mungu kwa uaminifu. You must serve God from the heart. That's your service must be heartfelt. Mtumikie Mungu toka moyoni. The second Sunday we say you must serve God cheerfully. Tena tukasema mtumikie Mungu kwa furaha au kwa moyo mkunjufu. Serve God willingly. Mtumikie Mungu kwa uhiari. That your service must be love motivated. Utumishi wako lazima usukumwe na upendo. Last Sunday we said. Jumapili iliyopita tukasema. We must serve God diligently. Tumtumikie Mungu kwa bidii. And we must serve God sacrificially. Na tumtumikie Mungu kama dhabihu. And we must serve God unashamedly. Tumtumikie Mungu pasipo haya au kuona aibu. If you are ashamed of the gospel, Jesus said, I will also be ashamed of you. Kama unaionea haya injili, Yesu anasema na yeye atakuonea haya. On that line we continue today. Tunaendelea hapo. What to do for our stewardship to qualify for reward? Tufanye nini utumishi wetu kubalike? We must serve God tirelessly. Tumtumikie pasipo kuchoka. Tirelessly. Pasipo kuchoka. The reward of service will not be released except God met us on duty. Thawabu ya utumishi haitaachiliwa mpaka Mungu atukute kazini. Matthew 24 verse 45 to 47. Mathayo 24. Matthew 24 verse 45 to 47. They say, who then is a faithful and wise servant? Whom his Lord ni nani yule mtumwa mwaminifu
had made him ruler over his household. Mwenye akili ambaye bwana wake amemweka juu ya nyumba yake. To give them meat in due season. Awape watu chakula kwa wakati wake. Blessed is thou servant. Heri mtumwa yule. Whom his lord. Ambaye bwana wake. When he comes shall find him so doing. Ajapo atamkuta akifanya hivyo. That servant that will be on duty yule when the master comes. Yule mtumishi atakayekutwa akiwa kazini hata siku ya mwisho. He's the one that is entitled to the blessing. Huyo ndio anayestahili kupata baraka. That's why you must keep at it. Ndio maana endelea dumu. You must continue to serve. Endelea kumtumikia. If you don't want to miss your reward. Kama utake kukosa thawabu. Hallelujah. Hallelujah. Galatians chapter 6 verse 9 says. Wagalatia 6:9 nasema. Don't be weary in well doing. Msichoke katika kutenda mema. For in due season. Kwa maana kwa wakati wake. The reason many are not rewarded, they give up before their due season. Kwa nini wengi hawajapata thawabu, wanakata tamaa kabla wakati wao. In due season you shall reap. Kwa wakati mtavuna. And he put a condition there. Akaweka sharti. If we faint not. Msipozimia roho. If you faint, ukizimia, you miss your reward. Utakosa thawabu. 1 Corinthians 15 verse 58. Wakorintho wa kwanza 15:58. Dearly beloved, be ye steadfast. Wapendwa muimarike. Unmovable. Msitikisike. Always abounding kazi in the work of the Lord. Kazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Usitikisike. It doesn't matter what is happening. Haijalishi unapitia nini, usitikisike. It doesn't matter the mockery. Haijalishi nani anakucheka. Usitikisike kwenye kumtumikia Mungu. Always abounding in the work of the Lord. Zidi sana kudumu katika kuitenda kazi ya Bwana. For as much as you know. Kwa maana mwajua. That your labor is not in vain in the Lord. Kwa kazi yenu si bure katika Bwana. Serve God tirelessly. Tumikia Mungu bila kuchoka. What belt Daniel had from the lions then was his continuous kilicho service. Kilicho mtoa Daniel katika shimo la simba ilikuwa ni utumishi wake wa kuendelea. The king was aware that Daniel does not serve God occasionally. Mfalme alijua kwamba Daniel amtumikii Mungu kwa nyakati. He knows that Daniel is not a Sunday servant. Anajua kwamba Daniel sio mtumishi wa Jumapili kwa Jumapili. That Daniel is a servant that serves continually. Alijua kwamba Daniel ni mtumishi anamtumikia Mungu kwa kuendelea. In Daniel chapter 6 verse 20. Daniel chapter 6 verse 20, the Daniel king lamented. Daniel 6:20, mfalme akanungunika akaomboleza. Say Daniel, the king said, oh Daniel, servant of believing God. Eh Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai. Is thy God. Ye Mungu wako. Thou servant continually. Unayemtumikia kwa kuendelea. Able to deliver thee from the lions. Ameweza kukuokoa. The king can testify. Kukuponya na simba hawa. That Daniel served continually. Mfalme alishuhudia kwamba Daniel alimtumikia Mungu kwa kuendelea au daima. This attitude of serving in January and February you will not serve. Hii tabia unamtumikia Mungu Januari, Februari unapumzika, Machi unaendelea. Tirelessly. Tumikie Mungu bila kuchoka. And your service will be qualified for reward. Na utumishi wako utapata thawabu. Somebody say amen. Sema amina. And now hear me louder, amen. Amen. Number 2. Bili. Number 2. Bili. We must serve God as a privilege. Not as a burden. Tumtumikie Mungu kama upendeleo wala sio kuona mzigo. We must see service as a privilege. Tuone utumishi kama upendeleo. Not as a burden. Na sio mzigo au lazimisho. Many people are looking for privileges to serve God. Wengi wanatafuta upendeleo wa kumtumikia Mungu. Many are crying one place another. Lord, can I see the son, I will serve you. Wanalalamika wanalia. If I can come out of this ordeal, I will kama serve you. Kama nitatoka katika hii changamoto nitakutumikia. There is nothing God tells you to do. Hakuna kitu ambacho Mungu anakuambia ukifanye nyumbani mwako. He does not have many people that can do it more than you. Ambacho hana watu wengi wa kukifanya kuliko wewe. See your service in this kingdom as a privilege. Ona unapomtumikia kama upendeleo tu. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. In 1 Corinthians chapter 1 verse 26 to 29. Wakorintho wa kwanza 1. 1 Corinthians chapter 1 verse 26. 1:26. The Bible says, for ye see your calling, brethren. Maana ndugu zangu angalieni mwito wenu. How that not many wise men after the flesh. Ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini. Not many mighty, not many noble are called. Si wengi wenye nguvu, si wenye cheo walioitwa. But God have chosen the foolish things of the world. Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia hii. The wise. Awaibishe wenye hekima. God have chosen the weak things of the world. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia hii. To confirm the things which are mighty. Awaibishe wenye nguvu. And the best thing of the world.
Na tena Mungu, and the things which are despised. Alivichagua vinyonge vya dunia hii vilivyodharauliwa. Naam, vitu ambavyo haviko. The things which are not. Ili avibadilishe vile vilivyoko. To bring to naught things that are. Avibatilishe vile vilivyoko. That no flesh. Mwenye mwili awaye yote. Should glory in his presence. Asije akajisifu mbele za Mungu. That no flesh. Asije yoyote mwenye mwili. There is nothing you are doing here. Hakuna chochote unachokifanya hapa. A service that God have not many people to do more than you. Kama utumishi kwamba Mungu hana watu wazuri bora zaidi wa kufanya kuliko wewe. That's why we must be careful. Ndio maana uwe mwangalifu. To engage service as a privilege. Kuona not a utumishi body. Kuwa fursa au pendeleo sio mzigo. Serving God as a burden. Mtumikie Mungu. Will bring anyone under a curse. Unapomtumikia Mungu kaona kama mzigo inakuingiza kwenye laana. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Hallelujah. Understand this. Fahamu hili. There is nothing we do. Hakuna chochote tunachokifanya. That adds to God. Ambacho kinamuongezea. There is nothing we don't do. Hakuna chochote ambacho hatufanyi. That subtract from God. Ambacho kinampunguzia Mungu. His name is I am that I am. Jina lake ni niko ambaye niko. If you serve him, he is I am. Ukimtumikia yeye ni niko. If you don't serve him, it is I am. Usipomtumikia yeye ni niko. Your service doesn't add to his status. Kutumikia kwako hakuongezi chochote. And you not serving God does not reduce his status. Na wala wewe humpunguzi chochote. That's why you must know it's a privilege. Ndio maana jua kwamba ni upendeleo tu. Hallelujah. Hallelujah. In Jeremiah 27 verse 37. Yeremia 23:35. Serving God as a burden brings a curse. Unapoona utumishi kama mzigo unaleta laana. Jeremiah 23. 23 Yeremia. Verse 37 to 34. 33-34. He's serving these people. Na watu hawa, or the prophet or the au priest nabi, au kuhani, shall ask this saying, atakapo kuuliza kisema, what is the burden of the Lord? Mzigo wa Bwana ni nini? That shall then say unto them, ndipo utawaambia, what burden? Mzigo gani? I will even forsake you. Bwana asema, nitawatupilia mbali. Tawatupilia mbali. And as for the prophet and na the priest and the people, ya manabi, kuhani na watu, that shall say, watakao sema, the burden of the Lord. Mzigo wa Bwana. I will even punish that man mimi and his house. Nitamwadhibu mtu yule na nyumba yake. Because he's seeing my service as a burden. Kwa sababu anaona utumishi wangu kama mzigo. And in verse 36. Verse 36. 36. He say, and the burden of the Lord shall you mention no more. Na mzigo wa Bwana hamta utaja tena. For every man who wants shall be his burden. Maana neno la kila mtu ndilo litakalo kuwa mzigo wake. For you have perfected the words of the living God. Maana ninyi mmepotosha maneno ya Mungu aliye hai. And of the Lord of hosts our God. Ya Bwana wa majeshi Mungu wetu. Verse 39. 39. Verse 39. 39. Therefore behold. Basi kwa hiyo, I, even I, angalieni, we utterly forget you. Nitawasahau ninyi kabisa. I will forsake you. Nami tawatupilia mbali. And the city I gave to pamoja you and your father. Mlio hapa ninyi and na baba zenu. Out of my presence. Mtoke mbele ya uso wangu. Verse 40. 40. I will bring an everlasting reproach upon you. Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele. And he said a perpetual shame. Na fedhea ya daima. We shall not be forgotten. Ambayo haitasahauliwa. That's why beware. Ndio maana wewe mwangalifu. Of saying that kwa kusema wonder double is a burden. Unalazimishwa kumtumikia Mungu wa kuchosha kumtumikia Mungu. You have a choice to choose. Service is a choice. Una uchaguzi wa kuchagua na utumishi ni uchaguzi. God's servant have told us as far as if Jesus tarries. Mtumishi wa Mungu ametuambia maadamu Yesu atakawia kuja. Wonder double is a continuous. Hii ajabu maradufu itaendelea kuvuna nafsi kutaendelea. After this one, another one, another baada one. Baada hii nyingine itakuja na nyingine na nyingine. And we will not stop announcing. Hatutaacha kutangaza. But what you are saying in your heart as God is hearing. Unasema nini moyoni mwako Mungu anakusikia? Can you survive perpetual shame? Yeah, from God? Utaepuka aibu ya milele. If God forsake you, kama who can Mungu akikuacha, nani wa kukumbuka? Never see service as a burden. Kama usione ibada kutumishi kama mzigo. Usione kuja kanisani kama mzigo. See it as a privilege. Ona kama upendeleo. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. And not hearing a bigger hallelujah. Haza hallelujah. And number 7. Tatu. Number 7. Tatu. We must serve God. Tumtumikie Mungu. With good will. Kwa nia njema. With good will. Kwa nia njema. What am I saying? Natusema nini? What does that mean? Maana yake nini? We can't be doing one thing and be thinking the opposite. Hatuwezi kufanya kitu alafu tukafikiria vingine. You know, there are people that does that. Kuna watu wanafanya hivyo. They are praying for the church to grow. Anaombea kanisa likue. With their mouth. Kwa mdomo. But their heart, they are thinking that it won't grow. Moyoni anatamani lisikue. They are only playing. That's there is no. They are praying, but there is no good will. Anaomba lakini si kwa nia njema au dhamira safi. Ephesians. Waefeso. Chapter 6, verse 6.
Ephesians chapter 6, verse 6. Sita, sita. He said, not with eye service, as men please us. Wala si kwa utumwa macho, kama wajipendekeza kwa wanadamu. But as the servants of Christ, bali kama watumwa wa Kristo, doing the will of God from the heart. Kitenda ya mpendeza ya Mungu kwa moyo. Verse 7. Saba. With good will. Kwa nia njema. Kwa nia njema. If you are not wishing this church well and you are serving with some blessings. Kama ulitaki mema kanisa hili na unamtumikia. Kwa nia njema. Doing service. Unafanya utumishi. As unto the Lord. Kama kwa Bwana. Not unto men. Sio kwa wanadamu. Serve God with good will. Tumikia Mungu kwa nia njema. Serve God with good will. Tumikia Mungu kwa nia njema. You can't be praying, joining us to pray. Uwezi kwa unaungana nasi unaomba. You are the one castigating church. Lakini wewe ndio unayesema vibaya kanisa. You are the one to rubbishing everything that you with your mouth. Wewe ndiye unayetangaza mabaya kwa mdomo wako. Nobody can know but God knows. Hakuna anaweza jua lakini Mungu anajua. Huwezi kufanikiwa kwa namna hiyo. Don't be doing something and opposite is what is in your. Sio unafanya hivi huko afu nje unasema hivi au kuna kinyume moyoni mwako. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. And not hearing a bigger hallelujah. Hallelujah. What are we saying? Tunachosema nini? Our stewardship is not profitable. Utumishi wetu unakuwa hauna faida. Just by engaging. Kwa kufanya tu. But by maintaining a right attitude. Lakini pale tunapokuwa na nia njema and a pure heart. Na moyo msafi. Not with an eye service. Sio kwa kujipendekeza kwa kujionyesha kwa watu. Let them see me. Wanione. But outside there is a different thing. Moyoni au nje huko ni kitu cha tofauti. God is not deceiver. Mungu hadanganywi. By anyone. Na yeyote. He checked the heart. Anaangalia moyo. To see whether it is in alignment with what you are doing. Kuona kweli unachofanya ndicho kinachoendelea moyoni. The heart is so deceitful. Moyo ni mdanganyifu. And he said, who can know it but God knows. Nani anaweza kujua? What you are doing with your hand, is it aligned with what is in your heart? Unachokifanya kwa mikono kiko sambamba na moyo? People of God, serve God with good will. Watu wa Mungu mtumikie Mungu kwa nia njema. That is what provoke the blessing. Nicho kinacholeta baraka. Receive grace. Pokea neema. To serve God with good will. Yako mtumikia Mungu kwa nia njema. And not hearing a louder amen. The church might not do what you like. Kanisa naweza tufanye kile unachotaka. We are not here to preach what you like. Hatuko hapa kuhubiri unachokitaka. We are here to preach what is right. Tuko hapa kuhubiri kilicho sahihi. We are not here to do what is convenient for you. Hatuko hapa kufanya kile unachojisikia wewe. But we are here to do what is commanded. Tuko hapa kufanya kilichoamriwa. You get angry and you are doing a duty to your own detriment. Ukakasirika na unafanya mabaya ni kwa ajili ya uharibifu wako. If the talk of people can close a church. Kama maneno ya watu yanaweza kufunga kanisa. If a group of people can close a church. Kama kusanyiko la watu yanaweza kufunga kanisa. If a meeting can close a church. Kama masengenyo yanaweza kufunga kanisa. You could have not known Winners Chapel. Wewe usingejua Winners Chapel. It could have ended in Kaduna. Ingeishia huko. But the more they gang up, the more the church will bless. Kadiri wanakusanyika na kusema vibaya ndivyo kanisa linavyosonga mbele. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. And not hearing a bigger hallelujah. Haza hallelujah. That's why we are not here to make you happy. Ndio maana tuko hapa kukufurahisha. We are here for you to be blessed. Tuko hapa ili wewe ubarikiwe. And you know the truth is bitter. Na ukweli ni mchungu. People doesn't receive the truth with a good humor. Watu hawapokei ule ukweli kwa namna kwa kufurahia. One place in Galatians. Mahali fulani kwa katika Wagalatia. Apostle Paul was saying. Tume Paulo akasema I have become your enemy. Akasema nimefanyika kuwa adui kwenu. That's Galatians 4 verse 16. Wagalatia 4:16. Because I told you the truth. Kwa sababu nimewaambia ukweli. Galatians 4 verse 16. Can you give me that scripture? 4:16. Galatians 4 verse 16. 4:16. He said, I therefore your enemy. Je, nimekuwa adui wenu? Because I tell you the truth. Kwa sababu nawaambia yaliyo ya kweli. The truth will always attract enemies. Siku zote ukweli unaleta uadui. We stand here by the truth. Tumesimama hapa kwa ajili ya kweli. When I stand here to preach, I don't know who is sitting and who is listening. Nikisimama hapa kuhubiri sijui nani yupo nani hayupo. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. Is the truth that we preach. Ni ukweli. You know, many people get angry and they start ganging up against us. Wengi wanakasirika na wanaanza kuunda makundi. Wherever we are now, the devil used to fight the church from outside. But now the devil fight the church from within. Zamani shetani alikuwa anapiga kanisa toka nje, lakini leo shetani analipiga kanisa ndani kwa ndani. Anywhere you see church is being talked against. Kila unapoona kanisa naongelewa vibaya. What they are using to talk against it is the members that told them. Wanachotumia kusema vibaya ni maile yale walioambiwa na washirika. Beware. Uwe mwangalifu. Serve God with good will. Tumikie Mungu kwa nia njema. And you will be blessed. Na wewe utabarikiwa. Somebody shout amen. Paza amen. And not hearing a louder amen. Paza amen.
And we go to the subject of breaking invisible barriers. Na somo la kuvunja vizuizi visivyoonekana. The subject of breaking invisible barriers. Somo la kuvunja vizuizi visivyoonekana. The word invisible barriers is a common word. Neno vizuizi visivyoonekana linajulikana. You don't need dictionary to know what it means. Uhitaji kamusi kujua maana yake. When we talk about invisible barriers, tunapozungumzia vizuizi visivyoonekana, we are talking about an obstacle. Tunazungumzia vikwazo that prevent movement or ambavyo vinazuia usisonge mbele au kuendelea. You see, where we read in our call to worship. Tuliposoma neno la kuabudu. Psalm 24:7. Zaburi 24:7. He said, "Lift up your heads." Anasema inueni vichwa enyi malango. Be lift up, ye everlasting doors. Inueni vichwa enyi malango wa milele. And the King of Glory. Mfalme wa utukufu. Who is the King of Glory, God? Mfalme wa utukufu nani Mungu? To come inside with His glory. Apate kuingia na utukufu wake. There are gates that must be lifted. Yako malango ambayo lazima yaondolewe. What barriers does? Kila ambacho vizuizi vinafanya. Is to prevent access. Ni kutuzuia. Is to prevent movement. Kuzuia tusisonge mbele. Invisible barrier is vizuizi a circumstance. Ni changamoto, hali, or obstacle. Au vikwazo. That keep people. Vinavyowafanya watu. Our blessings apart. Vinavyowatenga watu na baraka zao. This is you here. Wewe uko hapa. And your blessings is the other end. Na baraka zako ziko upande ule. There is a barrier in between. Hapa kuna kikwazo, kizuizi. You have driven before. Umeshaendesha gari. And there is a cross bar in the road. Unakuta kuna kikwazo, wameweka kizuizi njiani. There is no how you will jump it. Otherwise you crash. Hakuna namna utaruka na gari. You must stop. Vinginevyo lazima usimame. Until that bar is removed. Usipokiondoa kile kizuizi. You will not access the other side. Hautaenda upande mwingine. There are many invisible barriers. Kuna vizuizi vingi visivyoonekana. That have hindered you to access your blessings. Ambavyo vimekuzuia usipate baraka zako. But that barrier must be broken today. Lakini hivyo vizuizi lazima viharibiwe leo. I'm not hearing a louder amen. Tazame. I'm not hearing a louder amen. Tazame. What is invisible barrier? Vizuizi visivyoonekana ni nini? Is anything ni chochote either natural kiwe cha kuonekana or man-made au cha kutengenezwa na watu that keep people from breaking through kinachofanya watu wasifanikiwe it might be man-made inaweza kaa kimefanywa na mwanadamu there are devilish people all around kuna watu wa kishetani duniani who can put a barrier ambao wanaweza kukuwekea tu kizuizi usisonge mbele. What is invisible barrier? Kizuizi kisichoonekana nini? Invisible barriers are satanic limitations. Ni mipaka ya kishetani placed on an individual. Imewekwa juu ya mtu fulani. From the spirit realm. Katika ulimwengu wa roho. You know that word invisible means something you can't see. Ilo neno kisichoonekana huwezi kukiona kwa macho. There are satanic insulations. Kuna hila, kuna mipango. That limits people. Nguvu za kishetani zinazowazuia watu. You do everything physically to prosper, nothing is happening. Kila unachofanya kufanikiwa huna matokeo. You pay tithe, you serve God, you give to people. Unalipa fungu la kumi, unamtumikia Mungu. You live a righteous life. Unaishi maisha ya haki. Everything recommended in the scriptures you are doing. Kila kitu alichosema kufanya katika Biblia unafanya. But there is nothing to show for it. Lakini hauna matokeo. Most of the time when you are about close to your breakthrough. Mara nyingine unapokaribia sana na penyo wako. One thing or the other will happen. Kinainuka kitu fulani. And you will miss it. Na unakosa. Because there is a satanic insulation. Kwa sababu kuna nguvu za kishetani. There is a satanic insulation. Kuna kikwazo cha kishetani. To prevent you. Kinachokuzuia wewe. From getting married. Kutoka usiolewe, usipate kazi yako. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Haza hallelujah. What is invisible barriers? Kizuizi kisichoonekana ni nini? They are satanic. Ni vya kishetani. Satanic blockage. Ni vizuizi au viambazo vya kishetani. Against the fulfillment of prophecy in your life. Kinyume na utimilifu wa nabii katika maisha yako. They block you from accessing the breaking limit order of breakthrough this year. Vinakuzuia usipate mipenyo yako ya kuvunja mipaka mwaka huu. They are oppositions. Ni upinzani. You can't see with your physical eye. Huwezi kuviona kwa macho. You know in 1 Corinthians 16 verse 9. Wakorintho wa kwanza 16:9. The Bible says a great and effectual door. Mlango mkubwa na wa kufaa. A great door and effectual is open unto me. Mlango mkubwa na wa kufaa. There are many adversaries. Nimefunguliwa mimi lakini wako wengi wanipingao. In the prayer army on Friday I read it in other translations. Katika jeshi la maombi nilisoma tafsiri nyingine tofauti.
He said, there is a wide open door. Kuna mlango mkubwa sana umefunguliwa kwa ajili ya kazi kubwa. But there are many who oppose me. Lakini wako watu wengi wanaonipinga. They oppose me. Wananipinga, ni wapinzani wangu, hawataki niingie. New Living Translation, New International Version say it the same way. Sasa nyingine hiyo nasema pia. So for a great door for effective work have opened to me. Nasema mlango mkubwa kwa ajili ya kazi nzuri umefunguliwa mimi. Many who oppose me. Lakini wako wengi wanaonipinga, wanaonipinga. They are opposing the door. They are wanazuia mlango wananipinga mimi. That's why they do a lot of things to hinder you from going to temple belongs to you. Wanafanya nini vengi ili wewe usipate usiingie humo. And those satanic oppositions. Na huo upinzani wa kishetani. We crumble this morning. Utaanguka asubuhi leo. And not hearing a faithful amen. Amen. People of God. Watu wa Mungu. Invisible barriers are real. Vizuizi visivyoonekana vipo. Let us not deceive ourselves. Wala tusijidanganye. You know, many people will say, I don't believe that. Wengi wanasema mimi siamini hayo. You don't need to believe it to know that it is real. Unahitaji kuamini kujua kama vipo. You know one thing about faith. Faith does not deny the existence of challenges. Kitu kimoja kuhusiana na imani haikatai kwamba changamoto zipo. It shines with them. Lakini yenyewe inang'aa katika hizo. It is not faith to deny that they don't exist. Imani haikatai kwamba havipo. These things are real. Haya mambo yapo. A little time or a little experience in ministry can tell these things are real. Katika uzoefu wangu katika huduma haya mambo yapo na ni kweli. Vizuizi. Barriers. Vizuizi. They are the ones that cannot even be shared. That cannot even be shared. Havingine hawezi hata kuvisema. But I can tell you. Lakini naweza kuambia. That these things are real. Kwamba haya mambo yapo. The more real. Lakini zaidi sana. Is our deliverance from ni ukombozi wetu kutoka kwenye hivyo vizuizi. I'm not hearing a louder amen. Kaza amen. A lady came to my office last month. Mwezi uliopita dada mmoja alikuja ofisini kwangu. The month I don't know her. I don't think she's a member of this church. Simjui na sidhani kama ni mshirika wa kanisa. But it was through WhatsApp. The things I send, I don't know how she lakini got it. Ni kupitia hizi jumbe ninazotuma WhatsApp alipata sijui alipataje. You might be in this church now. I don't labda know. Unaweza kuwa hata if hapa I see the face I won't remember. Na hata nikimuona kwa sura siwezi kumkumbuka. Lakini you are having these challenges of marriage. Alikuwa na hii changamoto katika ndoa. Every time somebody wants to marry her. Kila wakati mtu anapotaka kumuoa. And she goes to the family to introduce a man. Na akaenda kwenye familia kumtambulisha yule mwanaume. That will be the end of that relationship. Huo ndio mwisho wa hayo mahusiano. After going, the man going there. Baada ya mwanaume kwenda na kutambulishwa. First, second, third. Mara kwanza, mara pili, ya tatu. In the same sequence. Hawarudi tena. Ndio inakuwa hivyo. There is a barrier the devil has placed. Kuna kizuizi ambacho kwa amewekewa na shetani. There is a one that is commonly. Kuna hii ambayo sasa that one have said no, there is nothing to do with you again anymore. Huyo akamwambia tu sitaki tena, sikutaki tena. Hallelujah. Hallelujah. After navigating her ordeal. That was last month. Baada ya kusema changamoto yake mwezi uliopita. I left my office and said, follow me. Nikaondoka ofisi nikamwambia twende. She came, I said, climb this altar. Nikamwambia panda hapa madhabahu. She knelt down around here. Akapiga magoti hapa. With the oil in my hand. Nikiwa na mafuta mikononi mwangu. I prayed my heart. Nikaomba kwa moyo wangu wote. And declare over her. Nikatamka juu yake. Within few days. Siku chache baadaye. Called me. Akanipigia simu. That the man that have run away, the last one that ran away. Yule mwanaume wa mwisho aliyemkataa. Have called her and he want to come again. Amempigia simu kwamba anataka kurudi kumwona. The process is on now. Mchakato unaendelea sasa. The testimony will be completed. Ushuhuda utathibitika very soon. Because there is a barrier that has been broken. Kwa sababu kizuizi kimeondolewa. Please, you might be hearing me now. Please don't be angry. Unaweza kuwa unanisikia sasa hivi usikasirike. Now we even know the face. Na hata nikikuona sasa sitakukumbuka. Somebody shout hallelujah. Kaza hallelujah. There are many, many, many things like that. Viko vitu vingi vya namna hiyo. Barriers. Vizuizi. The devil is blessing ambavyo shetani ametuwekea. They are real. Vipo. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. Remember in Matthew chapter 13 verse 24 to 28. Mathayo 13. When Christians are sleeping. Wakristo wanapokuwa wamelala. The devil is doing a lot of things. Shetani anafanya vingi. Matthew 13 verse 24. 13:24 Mathayo. He said that Jesus put a parable. Yesu akawatolea mfano mwingine. Say in the kingdom of heaven is like unto a man who sowed good seed. Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. And verse 25. 25. When men slept. Watu walipolala. His enemy came. Akaja adui yake. And put a barrier. Akapanda magugu. That he will not harvest what he had planted. Kwamba hatavuna kile alichokipanda. And he said the enemy have done this. Anasema adui ndiye aliyefanya haya. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. You know Psalm 91 verse 1 to 5 painted. Zaburi 91:5. That there are arrows that fly by night. Iko mishale inayoruka usiku. A lot of things happen. Viko vingi vinaendelea. First John chapter 5 verse 18 Waraka kwanza Yohana 3.
The Bible says we are of God. Sisi tu wa Mungu. The whole world lieth in wickedness. There is wickedness in the world. Kuna uovu duniani. Praise the Lord. Bwana asifiwe. I say praise the Lord. Bwana asifiwe. In Zechariah chapter 1 verse 17 to 21. Zakaria moja, kumina saba, you could see activities of barrier, invisible barrier. Unaweza ukaona vizuizi visivyoonekana. Until your eyes is open. Macho yako yasipofunguka yakaona. You won't be out of it. Hautatoka. Your eyes need to be open and you address it. Macho yako lazima yafunguke na uvishughulikie. And see the wonderful prophetic word. Ona neno la kinabii. In verse 17. 17. In verse 17. 17. My city too prosperity shall be spread abroad. Stop there. Then verse 18. Verse 18. And I lifted up my eyes. Nami nikainua macho yangu 18. And I saw, behold, nikaona, four horns. Natazama pembe nne. And I said unto the angel that talked with me, nikamuuliza yule malaika aliyesema nani, what be this? Nini hizi? He answered me. Naye akanijibu, these are the horns. Hizi ndizo pembe. Which have scattered Judah. Zilizowatawanya Yuda. Israel and Jerusalem. Israel na Yerusalemu. That the Lord showed me four carpenters. Kisha Bwana kanionyesha fua chuma wanne. And I said, what come this to do? Ipo nikamuuliza hawa wanakuja kufanya nini? He spake saying, this akasema are, kwamba hizi ndizo. These are the horns which have scattered Judah. Pembe zilizotawanya watu wa Yuda. So that no man. Hata ikawa hakuna mtu. Did lift up his hand. Aliyeinua kichwa chake. Financially no man lift up. Kifedha hakuna anayefanikiwa. Kidoa hakuna anayefanikiwa. Kibiashara. The four horns came to set a barrier. Hizi pembe zimekuja kuweka kizuizi. That nobody will cross. Kwamba hakuna atakayevuka. There are many families that have invisible barriers. Kuna familia nyingi kuna vizuizi. Nobody cross one particular level financially. Hakuna anayevuka kiwango fulani. Nobody cross one particular age. Hakuna anayefanikiwa umri fulani. That's why God brought you here today. Ndio maana Mungu amekuleta hapa wewe leo. To deal with those barriers. Akishughulikia hicho kizuizi. So those four horns. Anasema hizi pembe nne. But behind, and I tell you, for the four horns. Kwa hizi pembe nne. God provided four carpenters. Mungu alileta wafua chuma wanne. To deal with the four horns. Ili azishughulikie hizo pembe. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. That's why I said. Ndio maana nasema. That barriers are real. Vizuizi vipo. The more real. Lakini zaidi sana. Is our victory over barriers. Ni ushindi wetu dhidi ya hivyo vizuizi. Because there is a provision of four carpenters. Kwa sababu tunao wafua chuma wanne. To deal with the four horns. Wa kushughulikia hizo pembe. That have scattered Judah. Ambazo zimewatawanya Yuda, Yerusalemu. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Haza hallelujah. We have a weapon God have given to us. Tunayo silaha ambayo Mungu ametupatia. That's a weapon of the word of God. Na hiyo ni silaha neno la Mungu. The weapon of bold declaration. Silaha ya matamshi ya ujasiri. You know, in 2 Corinthians chapter 10, verse 7 to 5, he said, the weapon of our warfare are not carnal. 2 Corinthians chapter 10, verse 7 to 5. He said, for though we walk in the flesh, we do not war after the flesh. For the weapon of our warfare are not carnal, but mighty to God, zinauwezo katika to the pulling down. Hata kuangusha. Invisible barriers are strongholds. Vizuizi visivyoonekana ni ngome. You have to pull them down. Lazima uziangushe. If there is a gate that you have used to barricade you, kama kuna gate you cannot pass. You cannot have access. Kupita, uwezi kuenda upande mwingine. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. We went somewhere last this week now. Wiki iliyopita tulienda mahali fulani. I went with Humphrey and one other person. Nilikuwa naenda nilikuwa na Humphrey na mtu mwingine. We couldn't have access there. Hatukuweza kuingia. Because gate was locked. Kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa. We have to come back. We couldn't access it. Ilibidi turudi. Hatukuweza kuingia. Until we went back on Friday. Mpaka tulipoenda tena Ijumaa. And we now have an access to get what we want. Tulipopata kile tulichokuwa tunakitaka. There is no prayer. There is no anger. Hakuna hasira. Or shouting. Au makelele. That can make that thing come until it yanaweza is kuangusha hicho kitu mpaka kifunguliwe au kiondolewe. It's a pulling down the strongholds. Anasema kuziangusha ngome. People of God, that's what we have come here to do. Watu wa Mungu ndicho tulichokuja kufanya hapa. Many people have been hindered. Watu wengi wamezuiliwa. I want you to understand that. Nataka uelewe kwamba behind every invisible barrier, nyuma ya kila kizuizi kisichoonekana, is satanic forces. Ni nguvu za kishetani. You know, the gods of Egypt, miungu ya Misri, we are responsible for the captivity of Israelites. Ndio ilikuwa inahusika kuwaweka wa Israel katika umateka. Pharaoh was only a human tool used. Farao alitumika tu.
It was the gods of Egypt that did everything that you see there. Ilikuwa ni miungu ya Misri ndio ilifanya kila kilichotokea pale. Na Mungu alijua. And God said in Exodus chapter 12 verse 12. Kutoka 12:12 Mungu akasema. I will pass through the land of Egypt tonight. Nitapita katika nchi ya Misri usiku wa leo. And first of all I will smite the firstborn. Kwanza nitapiga zaliwa wa kwanza. And also against all the gods of Egypt. Pili miungu yote ya Misri. When God dealt with the god of Egypt. Mungu alipoishughulikia miungu ya Misri. Pharaoh was powerless. Farao alikuwa hana nguvu. Pharaoh was in a hurry. Farao alikuwa na haraka. And said you can go. Akamwambia tokeni. You can go because the gods of Egypt have been dealt with. Kwa sababu miungu imeshashughulikiwa. Someone shout hallelujah. Hallelujah. So there is no smoke without fire. Hakuna moshi pasipo moto. That's why when we look at invisible barriers. Ndio maana unapoviangalia vizuizi visivyoonekana. There are forces of darkness. Ziko nguvu za giza nyuma yake. Remember Ephesians chapter 6 verse 12 says. O Efeso 6:12 nasema. We wrestle not against flesh and blood. Hatushindani dhidi ya damu na nyama. But against principalities. Bali mamlaka. And against powers. Mafalme na against rulers of darkness of this world. Na watawala wa giza hili. And against spiritual wickedness in high places. Dhidi ya wakuu wa anga katika mahali pa rohoni. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. People of God, why must you deal with invisible barriers? Kwa nini uvishughulikie vizuizi visivyoonekana? Because kwa sababu they are responsible. They are primary reasons. Wenyewe ndio sababu. Why destinies are truncated. Hatima za wengi zimeharibiwa. Stagnated and destroyed. Zimedumaa, zimeharibiwa. Hallelujah. Hallelujah. I say hallelujah. Hallelujah. That's why you must deal with them. Ndio maana lazima uzishughulikie. But the question is, swali ni, what do I do to break invisible barriers? Nifanye nini kuviharibu vizuizi visivyoonekana? What do I do? Nifanye nini? To break invisible barriers. Kuviharibu hivi vizuizi visivyoonekana. Everything God want to do in our life. Chochote ambacho Mungu anataka kufanya maishani mwetu. He always allow us to play our own part. Siku zote anatupa nafasi yetu ya kufanya wajibu wetu. He always allow you to play. Siku zote anakuruhusu wewe ufanye sehemu yako kwanza. And that's why we must tell you there is a responsibility. Ndio maana tunabudi kukuambia kwamba unao wajibu katika hili. There is something to do. Kuna cha kufanya. And this thing I'm sharing to you now. Na haya ninayokuambia hapa sasa. It's going to be shared in all winners worldwide. Ndio tunayoambiwa winners duniani kote tufanye nini. This is a covenant of day of this and that. Tunaposema hii ni siku ya kiagano ya hiki na kile. Show us what the devil is doing. Inatuonyesha shetani anafanya nini. Show us we have the power over the devil. Lakini tunao uwezo dhidi ya shetani. And show us our responsibility. Na kutuambia wajibu wetu. And we should go further and do what is required. Na tuendelee zaidi tufanye kile ambacho ni zamu yetu au sio. Don't just be hearers of the word. Sio tu kusikia neno bali kulitenda. What must I do? Nifanye nini? Number 1, be born again. Moja, okoka. Because sin is a barrier. Kwa sababu dhambi yenyewe ni kizuizi. The greatest barrier of man is sin. Kizuizi kikubwa cha mwanadamu ni dhambi. When there is sin, there is a demarcation between you and your blessings. Kumala kunapokuwa na dhambi ni kizuizi kati ya wewe na Mungu. And you cannot overcome invisible barriers. Na uwezi kuvishinda vizuizi visivyoonekana. If you are not born of God. Kama hujazaliwa na Mungu. John chapter 5 verse 4. Waraka 3 wa Yohana. Whosoever that is born of God. Kilichozaliwa na Mungu. Overcome the world. Kushinda ulimwengu. This is the victory. Na huko ndiko kushinda. Overcome the world. Kushinda ulimwengu. Hii hata imani yetu. You must be born again. Lazima uokoke. You must be born again. Lazima uokoke. Hallelujah. Hallelujah. I'm not here with a bigger hallelujah. Haza hallelujah. Isaiah 54 verse 14 and 15. Isaiah 54. Isaiah 54 verse 14 and 15. 14:15. Because that's the foundation of it. Huo ndio msingi wake. He said, in righteousness. Thou shall be established. Utathibitika katika haki. And thou shall be far from oppression. Utakuwa mbali na kuonewa. Thou shall not fear. Maana hutaogopa. Of and from terror. Na mbali na hofu. Because he shall not come near thee. Kwa maana haitakukaribia. Behold, they shall surely gather together. Tazama yamkini watakusanyana. But not by me. Lakini si kwa shauri langu. Whosoever shall gather together. Wote watakaokusanyana juu yako. Against thee. Juu yako. If you are in Christ, whosoever shall gather against thee. Kama uko katika Kristo, yote atakayekusanyika kinyume chako. Shall fall by yourself. Ataanguka kwa ajili yako. And in verse 17. 17. And he say, no weapon. Kila silaha. Formed against this apostle. Iliyofanyika juu yako. Somebody say amen. Sema amina. And every tongue. Na kila ulimi. That shall rise up against you. Utakaoinuka kinyume chako kuhukumu wewe. This is a heritage. Havitafanikiwa. Huu ndio urithi. And their righteousness is for me. Kwa watumishi wa Mungu na haki yao. You must give your life to Christ. Hii ndio sababu mpe Yesu maisha yako. You can overcome barriers. Uweze kushinda vizuizi. If you are not born again. Kama hujaokoka. Somebody shout hallelujah. Haza hallelujah. Number 2. Mbili. Be committed to walking
in the light of scriptures. Ujitoe kutembea sambamba na maandiko. Be committed. Jitoe. In walking in the light of scriptures. Kutembea kwa kufuata maandiko. The word of God is light that shattered all darkness. Neno la Mungu ni nuru inayokomesha kila giza. The devil fears the word. Shetani analiogopa neno more than any other thing. Kuliko chochote. Because whatever God is, kwa sababu vile Mungu that alivyo, is what his word ndivyo is. Neno lake lilivyo. You know, in John chapter 1 verse 1 to 5, Yohana moja moja in tano, the beginning was the word, hapo mwanzo and the word was with God, neno, and the word was God. Alikuwa kwa Mungu, na neno the same alikuwa was Mungu. In the beginning with God, hivyo hivyo ile and neno all things were made through him. Na yote yalifanyika kwa yeye. Without him there was nothing made pasipo that was made. Yeye hakuna chochote kilichofanyika. He was life, ndani yake ndimo and the life was the light of God. Uzima ulikuwa nuru ya watu. And the light shined in darkness. And darkness comprehended it not. Wala giza halikuiweza. Invisible barriers are in form of darkness. Vizuizi visivyoonekana ni kama giza. And you know that the dominion of light over darkness. Na unajua utawala wa nuru dhidi ya giza. Is instant and unquestionable. Ni wa papo hapo na hauna mjadala. No matter how thick is darkness. Haijalishi giza ni nene lipi. When light appears. Nuru ikija. Darkness must disappear. Giza inaondoka. That is why you must walk. Ndio maana lazima ufanye kazi. In the light of scripture. Au tembea katika kulingana maandiko. You must be watered in this kingdom. Ujawe neno ndani yako. If you are not worded, you are not needed. Kama huna neno huhitajiki. If you are not worded, you will be defeated. Kama huna neno utashindwa tu. Isaiah 60 verse 1 and 3 say, Isaiah 61 na 3. Shine, for the light is come. Inuka uangaze maana the glory of the Lord is risen upon you. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Darkness shall cover the air. Giza litafunika dunia hata giza nene. But anyone that walk in the light. Lakini yule anayetembea katikati ya maandiko au kupitia maandiko. Will not come near him or her. Giza halitakukaribia wewe. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. And John chapter 12 verse 35. John chapter 12 verse 35. Yohana 12:35. The Bible says Jesus said unto them. Yesu akawaambia. Yet a little while is the light with you. Walk while you have the light. Lest darkness come upon nuru you. Nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru. Now you have the light before giza darkness will come upon likawaweza. You. He that walketh in darkness. Maana endaye gizani. Knoweth not whither he goeth. Ajui aendako. The realm of invisible barrier is a realm of darkness. Viwango vya vizuizi visivyoonekana ni viwango vya giza. Kama huna nuru, you are giving authority to darkness to rule you. Unayapa mamlaka giza litawale. We command exploit here by light. Hapa tunaamuru matendo makubwa. Everything walk here by light. Kila kitu kinaenda hapa kwa nuru. Walk in the light of scriptures. Tembea katika nuru ya maandiko. Number 3. Tatu. Be committed to living by faith. Jitoe kuishi kwa imani. Be committed to believing by faith. Jitoe kuishi kwa imani. Galatians chapter 12 verse 11. Galatia. The just shall live by faith. Galatians chapter 12 verse 11. 3:11. Mwenye haki ataishi kwa imani. By faith. Mwenye haki ataishi kwa imani. Faith is a spiritual weapon. Imani ni silaha ya kiroho. That devastates the devil. Ambayo inamchanganya shetani. And if you want invisible barriers to come, unataka hivyo vizuizi viondoke, the weapon of faith is a must. Silaha ya imani ni lazima. Ephesians chapter 6 verse 16. Waefeso 6:16. Above all, take the shield of faith. Kitwa ngao ya imani. Where will you be able? Ambayo kwa hiyo mtaweza. To quench all the fiery darts of the wicked. Kuizima mishale yote ya moto. Faith enables us. Imani inatuwezesha. When you speak a word of faith. Unapotamka neno la imani. Invisible barriers crumble. Vizuizi visivyoonekana vinaondoka. And they shall crumble this morning. Na vitaondoka kwako asubuhi ya leo katika. I'm not hearing a louder amen. Amen. I'm not hearing a louder amen. Amen. Number 4. Ne. What to do to break invisible barriers? Ufanye nini ili kuondoa vizuizi visivyoonekana? Continue to speak boldly against unwanted situation around you. Endelea kutamka kwa ujasiri dhidi ya hiyo changamoto usiyotaka maishani mwako. Continue to speak boldly. Endelea kunena au kutamkia kwa ujasiri. Unwanted situation. Kinyume na hiyo hali usiyotaka. Your life. Katika maisha yako. Hear the words of God's servant over and over again. Keep on mentioning it. Tumishi wa Mungu mara nyingi anakuwa akisema tena na tena. That to overcome invisible barriers. Kwamba unavishinda vizuizi visivyoonekana. You must engage in spiritual warfare. Lakini lazima ujihusishe katika vita vya kiroho. And he said. Na akasema. Whatever you don't want. Usichokitaka. You don't watch. Usikitazame.
Whatever you don't resist usichokipinga has the right to remain. Kina uwezo wa kukaa. Ephesians 4 verse 27. Waefeso 4:27. Say, give no place to the devil. Msimpe shetani nafasi. Say, whatever you don't confront usichokikabili you cannot conquer. Uwezo kukishinda. Continue to declare boldly. Endelea kutamka kwa ujasiri. Confront that situation. Ikabili hiyo hali au changamoto. With the words of power in your mouth. Kwa maneno yenye nguvu mdomoni mwako. In Mark 11 verse 27. Marko 11:27. The Bible says, if you will say to this mountain. Kama utauambia mlima huu. What you say to invisible barrier matters a lot. Unachowaambia, unachokiambia kile kizuizi ni muhimu sana. You don't say God, go, come and remove this invisible barrier. Usiseme Mungu njoo uondoe hicho kizuizi. I stand in the name of Jesus. Ninasimama katika jina la Yesu. Kila kizuizi kisichoonekana. Hindering my marriage. Kinachohindari I break you in the name of Jesus. If you will say to this mountain, be thou removed, be that cast away, and shall not doubt in your heart, but believe that those things you say shall come to pass, you shall have whatever you say. Somebody shout hallelujah. I'm not hearing a bigger hallelujah. Luke chapter 21 verse 15. Luke 21 verse 15. I'm giving you a mouth. Nimekupa kinywa. And a wisdom. Na hekima. Which none of your adversaries. Ambacho hakuna watesi wenu wote. Invisible barriers have no power to resist when you visu say. Visuizi visivyoonekana vina uwezo wa kupinga unaposema. People of God, if you don't speak to situations. Watu wa Mungu usipoitamkia hiyo changamoto. You cannot get solutions. Uwezi kupata jawabu. If you don't speak to situations. Usipoisemea hiyo hali. You cannot get solutions. Hautapata jawabu. There is a barrier hindering your fruitfulness. Kuna kizuizi kinachozuia uzao wako. Kuna kizuizi kinachozuia kazi yako. Continue to speak boldly. Endelea kusema kwa ujasiri. Against all unwanted situations. Ndio hiyo hali usiyoitaka. And they shall crumble. Na vitaanguka. I'm not hearing a louder amen. Amen. Psalm 81 verse 10 say, open your mouth wider. Zaburi 81:10, fungua sana kinywa chako nami nitakujaza. And my people will not hear. Watu wangu hawatasikia. Psalm 18 verse 44 and 45. As soon as they hear of me. Kwa kusikia tu habari zangu. As soon as they hear of me. Kwa kusikia tu habari zangu. Psalm 18 verse 44 and 45. Is he hearing of you? Is that he hearing your voice? Yeah, hiyo changamoto inasikia sauti yako. In the realm of the spirit, everything have ears. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kina masikio. We are not talking about speaking now and you don't speak again. Atuzungumzie umesema sasa hivi halafu umeacha. Give me that scripture, Psalm 18 verse 45 and 45. Zaburi 18:45. He says, as soon as they hear of me. Kwa kusikia tu habari zangu. Mara watanitii. Wageni watanijia na kunyenyekea. The soldiers shall fade away. Wageni nao watatepetea. And be afraid out of their close places. Wakitoka katika ngome zao wakitetemeka. Continue to speak. Endelea kusema. To situations. Kwenye hiyo changamoto. You don't want to abandon your life. Ambayo huitaki maishani mwako. And the barriers will crumble. Na hiyo vizuizi vitaondoka. And the barriers will crumble. Na hivyo vizuizi vitaondoka. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. Number 5. 5. Number 5. 5. There are seven of them. I will mention them in each service. Vingine viko saba nitavitaja. Be committed to serving God and the interest of his kingdom. Jitoe kumtumikia Mungu na uhusiano wa ufalme wake. In Exodus 4:22 and 23. Kutoka 4:22. The reason of God delivering them from that barrier was sababu Mungu ya kuwatoa katika kile kizuizi. Israel my firstborn. Kasema Israel ni mzaliwa wangu wa kwanza. Let my son go. Let wache, my son go. Verse 23. Wache watu wangu waende. Let my son go. Mpe mwanangu ruhusa yeye ili apate kunitumikia. When you have a heart for service, unapokuwa and you are engaging in service, moyo wa kumtumikia Mungu na ukamtumikia, you commit God. Unamwajiisha Mungu. For all invisible barriers to be broken. Kuondoa vizuizi visivyoonekana maishani mwako. In 2 Chronicles chapter 15 verse 12 to 15. Mambo nyakati wa pili 15. Judah made an oath to serve God. Yuda alifuweka kiapo cha kumtumikia Mungu. And every barrier was broken on na kila kizuizi kiliondolewa kwao. They made an oath and the Bible said God gave them rest. Wakaweka kiapo na Mungu. Everything began to work for them. Akawastarehesha pande zote. Because they have made a covenant to serve God. Kwa sababu walioingia agano la kumtumikia Mungu. Please make a covenant of service with God. Tafadhali fanya agano la kumtumikia Mungu. When you are busy serving God. Hata ukiwa busy. God will be busy destroying every barrier. Unapokuwa busy unamtumikia Mungu na yeye atakuwa busy kuharibu kila vizuizi kwako. Somebody say amen. Paza amen. Number 6. 6. What to do to see invisible barriers? Ufanye nini ili kuona vizuizi vikiharibiwa? Believe in the ministry of the prophet. Amini huduma ya nabii aliyetumwa kwako. Believe in the ministry of the prophet. Amini huduma ya nabii aliyetumwa kwako. Hosea chapter 12 verse 13. Hosea by a prophet. 4. 12. The Lord brought Israel out of Egypt. Kwa nabii Mungu aliwatoa Israel toka Misri. Your
Your journey out of every barrier. Safari yako ya kutoka kwenye kila vizuizi. Begin by believing in a prophet. Inaanza kwa kumwamini nabii aliyetumwa kwako. We are in an era now people don't value prophetic connections. Sasa hivi tuko katika kipindi ambacho watu hawaheshimu marekebisho au maonyo ya manabii. We have been delivered many times because of the prophet of our lives. Sisi tumeokolewa mara nyingi kwa sababu ya nabii aliye juu yetu. Receive them, believe them. Wapokee, waamini. By a prophet the Lord brought Israel. Kwa yule nabii Mungu aliwatoa Israeli. Somebody shout hallelujah. Paza hallelujah. And finally, mwisho, continue to live a life of praise. Endelea kuishi maisha ya sifa. Praise crumbles barriers. Sifa zinaangusha vizuizi. Anytime your praise goes up. Kila wakati sifa zako zinapopanda. God comes down. Mungu anashuka. You know, in Acts of Apostles chapter 16 verse 25. Matendo 16:25. Paul and Silas prayed. Paulo na Sila waliomba. They were held bound. Wote walikuwa wamefungwa. And when they prayed and sing praises to God. Walipoomba na kusifu. God came and barriers were broken. Mungu akashuka na vizuizi. The chains were broken. Minyororo ilikafunjwa. The Bible says, "Lift up your heads, O ye gates." Inueni vichwa enyi malango. That the King of Glory may come. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Who is this King of Glory? Mfalme wa utukufu ni nani? The Lord strong, mighty in Bwana battle. Bwana aliye hodari. The Lord of hosts. Bwana wa majeshi. When you sing him down. Unapomwimbia yeye. Barriers broke on their own accord. Vizuizi vinaondoka vyenyewe. It's a new day for you. Ni siku mpya kwako. Stand up on your feet. Simama. Stand up on your feet. Simama. Somebody bless shout hallelujah. Wewe uliyebarikiwa paza hallelujah. Somebody bless shout hallelujah. Wewe uliyebarikiwa paza hallelujah. Lift up your voice and appreciate him. Inua sauti yako mshukuru Mungu. Lift up your voice and appreciate him. Inua sauti yako mshukuru Mungu. Wave your hand to Jesus. Thank you. Funga mikono yako. Oh yakata bwa sholia baba baba katulia babala. Ekitaka bwa sheke tolia babala bwala ba. Alia babala babala yaboshala balaba. Alia kaba bwa sholia baba baba. Ali bala bwala ba shaka tolia baba ba. Oh makaba la kata kato breshuba laba. Ebwa kate sholia ba. Thank you, Jesus. Sante Bwana Yesu. In Jesus' glorious name. Katika jina la utukufu. Somebody bless shout hallelujah. Uliye barikiwa paza hallelujah. I say shout a bigger hallelujah. Hallelujah. I'm going to give you time now to speak to that situation. Nitakupa muda wa kuisemea hiyo changamoto yako. There are barriers the devil has placed against you. Viko vizuizi ambavyo shetani ameleta kwako. On a day like this and under this platform. Kwenye siku kama hii na katika jukwa, siku ya kuvunja vizuizi visivyo, kwa mamlaka ambayo Mungu amekupatia wewe, if you will say to this mountain, kama utauambia mlima huu, it will crumble, utaanguka. Hallelujah. Hallelujah. I want to, he that wears the shoe knows where he pitches. Aliyevaa kiatu anajua kinapombana. The things you have done, no result. Kuna mambo umefanya hujaona matokeo. Most of the time is near success syndrome. When you're almost there but never get there. Ni kile kizuizi cha kushindwa karibia na kufanikiwa kwa sababu kuna kizuizi. Kuna kizuizi. When you are about introduction is about to be done and something will happen. Ndio unaenda kutambulishwa hapo kila kitu kinatokea mahusiano na mambo. Unarudi tena sifuri. These are barriers. Hivi ni vizuizi. Hallelujah. Hallelujah. Instead of getting angry on yourself. Badala ya kujikasirikia. There are barriers. Sio shauri yako wewe. Kuna vizuizi. And fight against those Mungu barriers. Mungu afungue macho yako na uvipige hivyo vizuizi. And your story will change. Na hadithi yako itabadilika. I'm not hearing a louder amen. Amen. I'm not hearing a louder amen. Amen. There are many people here where you are working. Kuna watu wengi hapa unapofanya kazi. When you are back getting it promoted. Unapotaka tu kupandishwa cheo kuna kitu kinatokea. You can't even keep a job for 2 years. Hata uwezi kukaa na kazi miaka miwili. Kitu kinatokea tu unapunguzwa. Because they have a barrier. Kwa sababu kuna kizuizi. And God has brought you here today. Na Mungu amekuleta hapa leo. That those barriers be broken. Ili aviondoe hivyo vizuizi. And you will have a testimony. Na wewe utapata ushuhuda wako. And not hearing a louder amen. Amen. But before I give you that opportunity for everyone to benefit from it. Kabla sijakupa hiyo fursa ili kila mmoja tupate faida. You are here, you are not born again. Uko hapa na hujaokoka. The greatest barrier is sin. Sin is a barrier. It's a sinker. Kizuizi kikubwa zaidi ni dhambi. In Isaiah 59 verse 1 and 2. Isaiah 59:1-2. He said that it's not that God's hand is short. Mkono wa Mungu sio mfupi hata ushindwe kuokoa. He cannot save you. Hata ushindwe kuokoa. Or ear heavy that he cannot hear you when wala sikio lake zito kwamba sikusikie unapoomba. Iniquities is a barrier. Lakini maovu ndio kizuizi. Iniquity is a barrier. Maovu ndio kizuizi. That separated you, disconnected you from your God. Hicho kimekutenga wewe na Mungu wako. You come the first barrier to break this morning. Kizuizi cha kwanza cha kukivunja asubuhi ya leo. Is a barrier of sin. Ni dhambi.
the barrier of sin. Dhambi. And you just by believing in your heart. Na kwa kuamini tu moyoni mwako. And making this confession of faith. Na kutamka maneno haya ya imani. And your name will be cancelled in the book of death. Jina lako litafutwa kwenye kitabu cha kifo. And write it in the book of life. Na kuandikwa katika kitabu cha uzima. There are people hearing me maybe on the gallery, sitting in the gallery. Kuna watu unanisikia umeketi sehemu mbalimbali. Unaweza taka kijana mdogo. Whatever you are, please come. Popote ulipo njoo tafadhali. Put your hand on your chest first. Weka mkono wako wa kulia kifuani. You want to surrender to wewe Jesus. Ambaye huja ukoka. Or you want to rededicate your life. Let me pray for you. Like, put your hand in your chest. Let me pray for you. And those uliokoka ukarudi nyuma na hivyo vizuizi vitaribu. Can you come forward here? Let me pray for you. Mbele ni kuombe. Can you come, everyone? Wewe ambaye umeweka mkono wako kulia kifuani, njoo mbele. Jesus, come. Unataka kumpa Yesu maisha yako, njoo mbele. God bless you, sister. Njoo mbele, dada. God bless. Clap your hand, you are coming. Clap your hand. Jombele. Labra shakia tolea. Clap Jombele. Your hand. Hujaokoka unataka kuokoka. Uliokoka ukarudi nyuma. The church of God, clap your hand for Kanisa Jesus. Kanisa piga makofi kwa if Yesu. And the gallery there, come. Popote ulipoketi unajua kabisa. Jesus is calling okoka, you. Yesu anakuita. Jesus is calling you. Yesu anakuita. Jesus is calling Yesu anakuita. You. Come and break the first barrier, the barrier of sin. Njoo uvunje kizuizi cha kwanza. Njoo. You are there, come. Uko hapa, come and those barriers will be broken. Na hivyo vizuizi vitaribu. When the barrier of sin is broken, hicho kizuizi cha dhambi it becomes kikiaribiwa. Easy to break any other barrier. Inakuwa ni rahisi kuvunja vingine. If you want to rededicate your life to Jesus, come, come. Unataka kuweka wakfu maisha yako, I'm still waiting for you. I'm uliokoka ukarudi nyuma, I'm still waiting for you. Jombele. Just climb down if you are sitting at the gallery. Climb down. Jesus is ministering to you now. Climb down. Yesu anakuhudumia sasa, njoo. You want to rededicate your life, please come. Unataka kuweka wako maisha yako. Jesus is calling you. Jesus is calling you. It's a new day for you. It's a new day for you. Ni siku mpya kwako. It's a new day for you. Ni siku mpya kwako. Every barrier must crumble. Kila kizuizi lazima kiondoke. Every barrier must crumble. Kila kizuizi kisichoonekana. Jesus is calling you. Lazima kiharibiwe. Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu. We are still waiting for you, come. Bado tunakungoja wewe. Congregation, be seated for a moment. Wengine tukae kidogo. As we lead these ones to Christ. Tunapoongoza hawa kwa Kristo. Put your hand in your chest. Weka If you are coming, come and join them. Kama bado unakuja njoo. Say after me, Lord Jesus. Uliyekuja hapa mbele sema kwa sauti sema Bwana Yesu. Say Lord Jesus. Say after me, Lord Jesus. Rudia kwa sauti sema Bwana Yesu. I come to you this morning. Ninakuja kwako asubuhi ya leo. Just as I am. Kama nilivyo. Forgive me my sins. Nisamehe dhambi zangu zote. Wash me by your blood. Nioshe kwa damu yako. I know you died for me. Najua ulikufa kwa ajili yangu. On the third day. Siku ya tatu. You rose again. Ukafufuka. That I might be saved. Ili niokolewe. Today. Leo. I receive you. Ninakupokea. As my Lord. Kama Bwana. And personal Savior. Na Mwokozi wangu. Jesus. Bwana Yesu. Come into my life. Ingia maishani mwangu. And take your place in my life. Na uchukue nafasi yako maishani mwangu. I declare today. Ninatamka leo. I am born again. Sasa nimeokoka. Jesus. Bwana Yesu. Thank you. Asante. For saving my soul. Kwa kuokoa nafsi yangu. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Thank you Jesus for these souls you have Amina. Saved. Amina. Bwana Yesu asante kwa hao uliowaokoa. Let the grace that saved them be with them. Neema iliyowaokoa iwe pamoja nao. Every invisible barrier. Kila kizuizi kisichoonekana. Hindering them. Kinachowazuia wasifanikiwe. Hindering their breakthrough. Kinachozuia mipenyo yao na mafanikio yao. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Be broken now. Vikavunjwa sasa. And let your people go in. Na watu wako waende wakiwa huru. I cover them with the blood of Jesus. Ninawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. A new day for you. Mwanzo mpya kwako. A new beginning for you. Mwanzo mpya kwako. Congratulations. Hongera sana. Congratulations. Hongera sana. Congratulations. Hongera sana. Follow our church officials. Nenda na wale watumishi wa Mungu tafadhali. Follow our church officials. Nenda na wale watumishi wa Mungu. God bless you. Mungu akubariki. Everybody stand up on your feet. Sote tusimame. Be ready for warfare. Uwe tayari kwa ajili ya vita. God is on your side. Mungu yuko upande wako. I'm not hearing a louder amen. Kazame. I'm not hearing a louder amen. Kazame. I want you to declare there are times you pray. Kuna nyakati unaomba. But there are times you make declaration. Lakini kuna nyakati unatamka. Standing by the authority Jesus has given you. Ukisimamia mamlaka ambayo Yesu amekupatia. He gave you a mouth that no devil can be able to. Kinywa ambayo kuna shetani wa kukupinga. You are not telling Jesus come and break this barrier. Haumwambii Yesu njoo uondoe kizuizi. In the name of Jesus. Tamkia hicho kizuizi. Every satanic installation. Katika jina la Yesu. Every invisible barrier. Kila kazi ya kishetani. Against my success. Kila kizuizi dhidi ya mafanikio yangu. Against my family. I break you in the name of Jesus.
barriers. Lift up your voice now and break those barriers. Break those barriers. You speak about. Let the mountain hear your voice. Every barrier hindering the fruitfulness of God's people. Every barrier hindering the success of God's people. Every barrier hindering the marital breakthrough. Every barrier hindering their promotion. Be broken in the name of Jesus Christ. We stand against you, you satanic forces. The weapon of our warfare are not cannot be the mighty. To the pulling down of strongholds and casting down every imagination and everything that exalts itself against the knowledge of God and bringing every thought to the obedience of Christ. Lift up your voice and break this barrier. Lift up your voice and break this barrier. Every satanic limitation against the destiny of anyone here. Be broken, be broken, be broken, be broken. If somebody is speaking to that mountain, are you speaking to that mountain? If you will say to this mountain, be that removed. If you will say to this mountain, be that cast away, and shall not die to your heart. Is somebody speaking? Every barrier hindering your marital success. You have done everything for that marriage to work. It's not working. Because there are satanic installations. There are satanic monitoring. In the name of Jesus Christ of Nazareth, be broken. La brakabo shiakabolia laba. Abukato brekata. Abulia kababa. Alante breketo kato. Ebeleketo koto kata. Aba bakateketo. Ebrakato. Ebrakato koto lobo. Ebranda. Dala brakato koto koto. Ekiata kababa baba. Alaba balaba. Eketeketo koto koto. Eketekete kataka. Ayala brakato koto. Ebranda. Andakabalia. Alabrakato koto kalaba. Ayala brakato koto. Panda ayala baka teketo ebraka toka loba alianda katalaba atope katalaba andoka to baka teka ebaka toka tolaba eki ataka talaba. If somebody is speaking to that mountain, every barrier hindering your business success. In the name of Jesus, crumble now. In the name of Jesus, crumble. In the name of Jesus, crumble. In the name of Jesus, crumble. Oh, Braka, my people in the gallery, make sure you are declaring. Uko ulikoka, uwe juu, uwe chini. Tamka kwa kumaanisha. Ola katobre katoshi katalaba. Aya la katoko toko tala. Lebra katoka toba la balaba. Alabra katoke toko toka toli ya balaba. Alabra ka. Alabra katoka luba. Alando kre toka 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 talabalia. Ashua bakata. In the name of Jesus Christ, those barriers are broken. Is somebody declaring? Stand by the authority in the name of Jesus. Devilish installation. In the name of Jesus, be broken now. Be broken. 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 In the name of Jesus Christ of Nazareth. Ala brakato. Ayala braka toko talaba laba. Ayala braka ta andaka toli yaba. Thank you, Jesus. Sante bwana Yesu. Blessed be your holy name. Libariki jina lako takatifu. The consciousness that the word you speak is powerful.
Elewa tu kwamba maneno unayotamka yana nguvu. It's what give you victory in every. Hilo ndio linalokupa ushindi katika kila vita. The battle we fight is a battle of words. Vita tunazopigana ni vita za maneno. Hallelujah. Hallelujah. And you see in Luke chapter 10 verse 16. Luka 10:16. Jesus said, "He that heareth you, heareth me." Yesu anasema anayekusikia wewe anisikia mimi. Just speak. Wewe sema. The barrier will be hearing Jesus in your voice. Vizuizi vitamsikia Yesu akiwa katika sauti yako. Hallelujah. Hallelujah. I'm not saying you should, oh Jesus, come and do this. Sio unasema Yesu njoo fanye hiki. Looking at that barrier. Kiangalia hicho kizuizi. You know, as our faces are different, that's why our challenges differ. Kama ambavyo nyuso zetu zinatofautiana, ndio changamoto zetu zinavyotofautiana. You know a lot of things. Wewe unajua mengi. You do everything that is required is not working. Unafanya kila kitu unachokijua lakini huna matokeo. There is a barrier somewhere. Kwa sababu kuna kizuizi mahali. I want you to speak. Nataka useme. Speak boldly. Useme kwa ujasiri. Speak with authority. Sema kwa mamlaka. And believe what you say. Na amini unachokisema. And you shall have what you na say. Na utapata utakachokisema. Lift up your voice and say it. Inua sauti yako sema tena. Barrier be broken. Hicho kizuizi kiangushe. Barrier be broken. Every barrier. Kila kizuizi. All satanic insulation be broken. Kila nguvu za kishetani zikaharibiwe. Zikafunjwe. Kila malango. Jesus Christ. Every satanic insulation against the growth of this church in the name of Jesus be broken. Every satanic insulation, barriers against the blessings of God's people, against breaking limits, service, be broken now. Every insulation, barrier against Lord, the establishment of first timers and new people, you are broken now. In the name of Jesus Christ, let it to Bakuta, Bushia Katopalea, Alika Tobrikato, Abunde Kiato, Ebulebra, Aleka Takatu, Belando Kiata, Alaba Baba Baba, Alando Breketo, Eketikata, Balianda Katalaba, Alo Breketu, Balea Balabalaba, Shalabalaba, Alia Baba Sakatoroboshi Alaba, Ayela Bakatoroboshi Alabalaba. Yakapo alia baba shika tala balaba alika taka ta andalia o break tu shaka ayulianda katube eliando ebolika tubelando break tu bashika ayilande kia tala balaba abushia ekitoke tole balaba shela balaba aliande ketuba shuande katuba la balaba alo break tuba alande ketoke tuba ato break atobe. Is somebody praying at all? Is somebody making declaration? Is somebody declaring? Oh, Yakaba, Lakaboshia. Oh, well, as soon as they hear of you, oh, they will surrender. Those strangers shall fade away. They shall fade away. So shall it be. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Somebody shout a louder amen. I'm not hearing a breaking limit, amen. If you believe what you have said, we come to pass out a breaking limit, amen. And I pray in the name of Jesus and I decree, standing in the shoes of my Father that sent me to this life, and I decree every invisible barrier, satanic installation against your breakthrough, against your marriage, against your settlement, against your promotion, against your miracle job, against your concession, let them be broken in the name of Jesus Christ. And now hear me the louder, amen. Every activities of the powers of darkness against your life, they are destroyed this hour in the name of Jesus Christ. By the power of the Holy Ghost, let those gates crumble in the name of Jesus Christ. Let those everlasting doors be lifted up now in the name of Jesus Christ. I decree in the name of Jesus Christ, everything that you have been hindered from getting through the activities of barriers, go and possess them today in the name of Jesus. I decree in the name of Jesus, your testimonies are sure. In the name of Jesus Christ, I decree you are unstoppable from today. You will access all your blessings.
are breaking limits on their testimony. In the name of Jesus Christ, you shall not be stagnated anymore. You shall not be stagnated anymore. No devil will stop you, the fulfillment of God's word on your life. In the name of Jesus Christ, it's a new day for you. Those barriers are broken. Go and get married as you desire. Go and get your miracle job as you desire. Go and get your promotion letter as you desire. Go and get that contract as you desire. In the name of Jesus Christ, any physical barrier, gang up of evil men and women against you, against your protection, against your bidding of that contract, in the name of Jesus Christ, they are scattered in the name of Jesus Christ. He says, surely they will gather and not by me. Whosoever shall gather for thy sake shall pray for thy sake in the name of Jesus Christ. You shall not be hindered anymore. You shall not be hindered anymore. You shall not be hindered anymore. In the name of Jesus Christ. And I decree, as you enter this month of July on Wednesday, it shall be your month of perfection in the name of Jesus. Between now and next Sunday, it shall be harvest of testimonies, my Lord. In the name of Jesus Christ, so shall it be. I'm not hearing a louder amen. Somebody believe that down those barriers are going to shout a louder amen.